Chuti wakunzi ibiganiro vingino bica kuri Indoni TV mbanze kubaramutsa nongera kandi nkabayikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya nkuko bibona hano rero tukaba turi ku kibuga cy'intwari aho hagomba habera urukino rw'indwi ya 18 rugomba ruhuza umugwi wa Vitaro Football Club wo hano mu gisagara cha Bujumbura hamwe n'umugwi wa Royal FC hariya imuramvya ariko kabusanzwe muri kino gihe uba mu ntara ya Gitega Nurukino rero rugomba ruhuze ine migwi ikomeye mu kibuka yuko mu rukino rwo gutangura rwa Fazale umugwa wa Royal FC wirahi umugwa Vitaro ibitsindo bibiri kubusa rero na kanya keza rero turabe yuko umugwa Vitaro ushobora gusubiriza mu ndumane uno mugwi wa Royal FC Mida tuka bumbu itaanza hii ni mechi ya wiki ya 18 kabumbu inaanza pale inapigwa kule pembeni toka nje mpira na kurudisha uwanjani wa timu ya Vitaro Football Club chukua pale anageuka vizuri sana akiti hapa pembeni rudisha hapa inapigwa shoot pale lakini naishimia usene anachukua Royal wanaanza vizuri. Junior anapoteza mpira. Timu ya Royal FC inapigwa ndefu hapa kwa Frank. Frank, mchezaji machachari sana. Frank. Frank anaingia. Frank. Frank anapiga pale. Frank. Dakika tu ya tatu ya mchezo Frank anapiga bao na ifumania nyavu timu ya Vitalo Kijana machachari sana Frank Duimana Anaupiga mkwaju pale ndaishimi ya Hussein Akibaki akihahaha Royal FC moja hapa kwenye uwanja wa mashujaa Vitalo bila Fred Steve inapigwa kwa Junior Adil Pepe Adil Gerard fanywa madhambi pale Piga ndefu Frank anapoteza mpira pale Asman Akbar Piga ndefu kumwona Junior apiga pale lakini nje goal kick Piga ndefu pale akichomoka vizuri sana akiingia kwenye box inafunga pale Idi Jumapili anautoa msaada kwa timu ya Royal FC uzembe anaufanya hapa kwenye uwanja wa mashujaa unaifanya timu ya Royal Timu ya Royal kuwa vizuri zaidi kwa kuongoza kwa mabao mawili kwa nunge dhidi ya Vitalo. Bao lizuri sana linafungwa na mshambuliaji huyo ambaye anavaa nambari 19 ajulikanaye kwa jina la Juma Haviarimara. Adi Rashid Leon Kashindi to the man piga mbele Konga Magloa anajaribu kupiga Junior
anakosa bao kabisa Junior. Ah. Jano Juma. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika hapa kwenye uwanja wa Mashujaa. Timu ya Royal FC ikiongoza kwa bao mbili kwa bila dhidi ya Vitalo. Ego nchuti bakunzi biganiro byinkino nkuko mubibona hano rero igice cha kabiri cy'urukino kikurahuza umugwa Vitalo hamwe n'umugwi wa Royal FC kigomba gitangure hano ku kibuga cy'Intwari. Kibuka yuko igice cha mbere cyarangiye uno mugwi wa Royal FC uri kwisonga ibitsindo bibiri byose ku busa bw'umugwi wa Vitalo. Junior Fred Daishimiye Hussein Pigambele Gonga Kichwa Ramirez Thierry Junior Junior Ramirez Asman Akbar Ramirez lakini Blaze pale anautoa nje ni corner kick. Hussein piga kona gonga lakini anakosa mpira. Kashindi Joseph anaanguka pale. Anachukua Placid. Lakini Adi ile anamdhibiti vizuri sana. Fred. Piga ndefu kumwona Ramirez. Thierry. Mwamuzi anasema hakuna foul. Gislin akimona Placid. Gislin Chua Ramirez poteza mpira pale lakini alikuwa amejifunga la goalkeeper Kofi anafanya kazi ya muhimu sana. Ah. Last. Anachukua pale Placid lakini Idi chuma pili anafanya kazi nzuri bado. Idi anaiokoa timu yake pale. Idi Jumapili nahodha wa timu ya Vitalo fanya kazi kubwa sana pale kwenye beki. Napigwa ndefu gonga kichwa pale kwa Thierry. Thierry anapiga lakini anapiga mpira lakini unakosa macho mpira ule. Red Hassan Adil Ramirez Adil piga ndefu Adil Kashindi Joseph anaipiga cross. Thierry pale anagombolea Vitalo bao. Thierry lakini dakika zimeyoyoma. Dakika pana baki dakika chache tu ili mchezo uweze kumalizika. Vitalo wanagomboa bao limoja, mabao mawili wameshapachiko hapa kwenye uwanja wa Mashujaa. Kwa hiyo ni Vitalo moja Royal mbili. Frank Asman Akbar Adil Junior Asman Akbar Adil Rashid Leon Pigande Fukumwana Fred Gonga Kichwa Alfani Ramirez poteza mpira inapigwa pasi pale kwa Placid. Placid anajaribu kupiga pale lakini nje. Da
Dakika 90 zimekamilika hapa kwenye uwanja wa Mashuja. Royal FC wakuweza kuifunga timu ya Vitalo bao 2-1.